Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe suma candidate yako bwana kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Nikweli ama sikweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana? Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana? With a lot of respect, my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa mungwana. Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Waja kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, amani aje my friend. Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe, tafadhali tuheshimiane. Sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawaomba wa Kenya wote. All Kenyans should not accept to be provoked. Nawaomba jameni, musikubali hawa watu watusukume ati tufike mahali wa Kenya wanakosana. Hawa ni watu tumewamalizia na mambo yao itamalizika tarehe 9 mwezi wa 8 pale kwa debe. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, hata kama umenifanya yale yote umenifanya, mimi ni mtu mungwana. Mimi ni mtu mkristo. Mimi sitakuwa na maneno na wewe. Nitahakikisha kwamba umeenda nyumbani polepole na upumuzike na uendelee na maisha yako. Uniwachie Kenya hii nisukume mbele, kwa sababu naelewa nafanya nini. Ni kweli ama si kweli?